from the university of eastern africa baraton this is baraton tv here and hereafter ujambo na karibu mpendo wa mtazamaji na kukaribisha kwa njia ya kipekee tena zaidi katika hawamu nyingine ambayo tunataka tuangazie lesoni ambayo tumekuwa tukiangalia katika kitabu cha kumbukumbu la torati ni msururo wa vipindi mbalimbali na masomo mbalimbali ambayo yanatusongesha karibu na kristo yesu ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu peno mtazamaji karibu katika somo la tatu ambako katika somo hili tunaangazia agano la milele agano la milele na kabla hatujapiga hatua nyingine mbali ningependa tuombe pamoja kisha tutaingia kwa muda mfupi tu katika neno la mungu tunapojiandaa kwa ajili ya sabato ijayo tuombe baba na mungu wetu utupendae tunashukuru sana kwa ajili ya mpendo mtazamaji tunashukuru mungu kwa sababu umempa afya na uhai tunapoangalia lesoni hii tuombe uweze kumbariki na umwongozi kwamba maneno yote ambayo yatasemwa na maneno atakayosikiliza ni kulingana na mapenzi yako maana hili ndilo ombi letu tukiomba na kuamini katika jina la yesu kristo amen mpendo mtazamaji tunakukaribisha katika somo hili la tatu ambalo linazungumzia agano la milele fungu la kukariri tunalipata katika kitabu cha mwanzo eh, kitabu cha mwanzo samahani mwanzo sura ya kumi na saba mstari wake ni wa saba biblia inasema hivi agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele kwamba nitakuwa mungu kwako na uzao wako baada yako anayezungumziwa hapa mpendo mtazamaji ni ibrahimu mungu anamwambia ibrahimu ya kwamba agano lake mungu atalifanya imara kati ya yeye ibrahimu na mungu yaani agano ambalo anasema litakuwa kwa uzao wake ibrahimu baada yake na baada ya vizazi vinavyokuja katika somo hili tunazungumzia agano la milele agano la milele kitabu cha ufunuo sura ya kumi na nne mstari wake ni wa sita ufunuo wa yoana sura ya kumi na nne mstari wake ni wa sita biblia inasema hivi mpendo mtazamaji ufunuo kumi na nne mstari wake ni wa sita biblia inasema na wale malaika ufunuo kumi na samahani ufunuo kumi na mstari wake ni wa sita Bili nasema kisha nikaona malaika mwingine unapoangalia malaika katika maandiko matakatifu inazungumzia mtu mwenye ujumbe ama mjumbe akasema kisha nikamwona mjumbe ama ukipenda malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu anasonga upesi maana ana ujumbe wa kupitisha mwenye njili ya milele mwenye injili ya milele na sisi tunazungumzia agano la milele agano la milele na huyu malaika ana injili ya milele awaubiri huo awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa injili hii ya milele ambayo anapitisha malaika huyu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa mungu ni injili ambayo sio ya watu wachache bali ni injili ambayo ni ya watu wote na tunaposikiliza ama tunaposema kuhusu injili swali ambalo linakuja kwako wewe na swali ambalo linakuja kwangu mimi ni injili ni nini injili ni kuzaliwa kwa yesu kristo injili ni kifo cha yesu kristo pale msalabani kwa ajili ya mtenda dhambi injili ni kufufuka kwa yesu kristo aliposhinda kifo asubuhi ile njema kulipopambazuka anaposhinda kifo na kufufuka yesu ni matumaini na ni habari njema kwa yule ambaye ni mtenda dhambi kwa hivyo injili ni habari njema habari njema ya maisha ya yesu kuzaliwa kwake habari njema ya kifo cha yesu msalabani habari njema ya ufufuo wa yesu kristo kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele habari za yesu kristo wapendo wa mungu tunaposikiliza hivo kuna uhusiano kati ya agano la milele na injili ya milele injili ya milele ni habari njema ya yesu kristo ambayo inapotujia sisi tunapokubali habari hiyo njema ya yesu kristo tunaingia katika agano na yesu kwa maana jinsi hii mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili yeyote atakayemwamini yeye hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele kwa maana jinsi hii mungu aliupenda kutolewa kwa yesu kristo maisha yake kifo chake na kufufuka kwake ni injili na ni habari njema hivi kwamba yule ambaye atathamini kifo na maisha ya yesu kristo atakapomwamini anaingia katika agano kwa maana jinsi hii mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini yeye hatapotea maana amemwamini na akaingia katika agano na atakuwa na uzima wa milele haleluya mpendwa mtazamaji tunapoangalia katika maneno haya ambayo nimetangulia tuaweza tukafanya hesabu kidogo tukasema hivi ya kwamba agano la milele kuongeza injili ya milele inaleta uzima wa milele agano la milele tunalofanya na yesu kristo tunapoamini na kupokea alichotutolea kwetu sisi yeye bila sisi kustahili tunapokea uzima wa milele injili ukiongeza na agano unapata uzima wa milele kwa hivyo hakuna mahali katika bibilia ambapo injili na agano imetenganishwa ibrahimu anapofanya agano na mungu mungu hapo awali alikuwa amemjaribu ibrahimu akapewa mwana wa pekee ambaye ni isaka kisha mungu akamjaribu ikiwa ana imani kwake mungu Mwambie mtoe mwanawe isaka awe ni kafara kwangu awe ni dhabihu anapojaribiwa ibrahimu anajitoa na kumtoa mwanawe mungu akajua ya kwamba huyu ni mtu ambaye kwa moyo wake amefanya uamuzi wa kufanya maagano na mimi wapendo wa mungu tunapoendelea kwa hali hiyo ningependa kusema ya kwamba tunapoangazia swala la injili ya milele tunaangazia nehema ya yesu kristo na bwana wetu neema ambayo tulipewa bure bila sisi kustahili neema ambayo haukuchangia chochote na mimi sikuchangia chochote hebu tusonge chini kidogo niweze kukufahamisha mambo machache ambayo mungu aliyo nayo kwa ajili yako pamoja na mimi angalia wana wa israeli wana wa israeli kwa nini hawa wana waisraeli wakachaguliwa kwa nini mungu akachagua wana waisraeli je wana waisraeli walikuwa nafaa kuliko watu wengine la hasha wana wa israeli walikuwa ni watu ambao wametenda dhambi na wakaishi katika dhambi lakini kwa mapenzi yake mwenyezi mungu mungu akapendelea kuwachagua wao wana wa israeli hebu tuangalie kitabu cha kumbukumbu kumbu la torati kumbukumbu kumbu la torati tisa mstari wake ni wa ishirini na saba kumbukumbu la torati tisa mstari wa ishirini na saba kumbukumbu la torati tisa mstari wa ishirini na saba kumbukumbu kumbu la torati t mstari wa ishi 7 biblia inasema hivi mpendwa mtazamaji kumbukumbu la torati t mstari wa na saba wakumbuke watumwa wako ibrahimu na isaka na yakobo usiangalie upoto, upotofu wa watu hawa wala uovu wao wala dhambi yao wala dhambi yao mstari wa ishirini na saba unaposoma kumbukumbu la tarati hiyo tisa mstari wa tano bibilia inasema hivi si kwa haki yako mungu anazungumzia israeli akisema hivi si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao mungu anawaambia wana wa israeli mnapopata nehema na rehema ya kuingia nchi ya kanani sio kwa sababu mmefanya yanayonipendeza sana sio kuna chochote ambacho mmetenda kinachofanya ninyi mstahili kuingia la hasha mungu anasema hivi si kwa haki yako wala si kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kumiliki nchi yako yao samahani lakini ni kwa uovu wa mataifa ya bwana haya bwana mungu wako amiku, amewafukuza nje mbele yako tena upate ama tena apate kumiliki imara hilo neno bwana alilowapia baba zako ibrahimu na isaka na yakobo si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kumiliki nchi yao lakini ni kwa uovu wa mataifa haya bwana mungu wako amewafukuza, amemfukuza yeye mbele yako tena apate kuliweka imara hili neno bwana alilowapa baba zako ibrahimu isaka na yakobo kuokolewa kwetu wapendo wa mungu ni kwa nehema sio kwa matendo wewe umeokolewa kwa nehema mimi nimeokolewa kwa nehema hakuna chochote tulichokitenda hakuna lolote ulilolitenda linalokufanya ustahili wa ukovu wa yesu kristo bali kwa sababu ya nehema na rehema yake inayotosha inayotosha kwa vizazi viliyotangulia iliyotosha kwa kizazi hiki na inayotosha kwa vizazi vijavyo maana huyo mungu anayetoa rehema na nehema kitabu cha waibrahimia kinasema ni yeye yule jana leo na hata milele na kwa hivyo tunapogundua ya kwamba tunapokea rehema na nehema ya bwana wetu yesu kristo sisi ambao tumepokea tuna kila shurutisho la kutii hatujaokolewa kutotii tumeokolewa tutii sio kutotii yani kwa lugha ya kiingereza waingereza wanasema we are to to obey not to disobey tumeokolewa tutii sio kutotii nehema ambayo ilimtosha ibrahimu yakobo na isaka nayo sisi pia inatutosha siku ya leo wapendo wa mungu nehema hii inatujia kwa sababu ya kile ambacho yesu kristo alifanya msalabani kwa, kwa ajili yako pamoja ya na mimi na anapofanya mambo haya yote anakumbusha israeli na sisi pia alilowakumbusha wana wa israeli katika kitabu cha petro wa kwanza tunapomalizia petrowawarawaptro wa kwanza, waraka wa 2 mstwa ti warakawwaz wa kwanza wa petro 2 mstari wa ti waraka wa petro wa kwanza 2 mstari wa ti biblia inasema hivi waraka wa petro wa kwanza 2 mstari wa t biblia inasema hivi bali ninyi ni mzao mteule ukuani wa kifalme taifa takatifu watu wa milki ya mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya milele na ya ajabu wapendo wa mungu tunapogundua ya kwamba ni kwa nehema tunaishi na ni kwa rehema za mungu sisi twafanya tunalolifanya ama tunayoyafanya tunagundua ya kwamba bali sisi ni mzao mteule mzao wa yesu kristo ukuani wa kifalme taifa takatifu tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetuita tutoke gizani kwa damu yake na tukaingia katika nuru ya milele kuna yesu ambaye alichinjwa kwa ajili ya dhambi zetu kuanzia kuwekwa ama kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu wapendo wa mungu katika maandiko matakatifu kuna ishara mingi sana imetumika kuashiria kile ambacho baba mungu na katika uungu wake mungu amefanya kuhakikisha kwamba sisi tunaokolewa kuna mengi ambayo tungependa kusema wapendo mtazamaji lakini jambo tu ambalo ningependa ulipate mpendo mtazamaji ni kwamba katika eh, mambo haya ambayo tunaangazia tunapozungumzia agano la milele kuna mambo mawili makuu katika agano la milele kuna mambo mawili makuu kuna agano la mungu ambalo linapimwa kwa kutii kwetu na kuna nehema ya yesu kristo hatuokolewi kwa sababu ya sisi kutunza agano bali tunaokolewa kwa sababu ya nehema na rehema ya yesu kristo na tunapopokea nehema na rehema tunaonyesha ya kwamba tunampenda aliyetuonyesha nehema na rehema kwa kutii kuna gano la milele na kuna injili ya milele ambaye ni yesu kristo yesu tunapomkubali awe ndani ya maisha yetu unapomkubali awe ndani ya maisha yako unaingia katika agano pamoja na yeye na unapotunza gano hilo wewe unapata hakikisho ya kwamba una uzima wa milele mimi ninahakikishiwa ya kwamba nina uzima wa milele leo chagua kuingia katika gano na mungu wako kwa kumkubali yesu katika maisha yako na mimi pia nitakapochagua kufanya vivyo hivyo nina hakikisho la kila neno na kila tendo ya kwamba uzima wa milele ni, la, ni wangu na uzima wa milele ni wako je leo utachagua mimi ninachagua katika sehemu hii nyingine naomba uchague mpendo mtazamaji kwa sababu tunapoomba naomba uwe na imani ya kwamba huu ni uchaguzi unafanya na mungu unapofanya uchaguzi wa moyo wako atakushikilia mkono alivyomshikilia petro na atanishikilia mkono na mimi pia alivyomshikilia ibrahimu isaka na yakobu na sisi tutakuwa washindi zaidi ya kushinda tuombe mpendo mtazamaji tunapoazimia katika mioyo yetu kuingia katika agano na mungu kwa kumkubali yesu katika maisha yetu ambaye ndiye njili ya milele tuombe asante sana baba wetu kwa sababu ya habari hii njema ya yesu kristo asante kwa mpendo mtazamaji amesikiliza habari hii ya yesu tunapomkubali yesu tunaingia katika agano na wewe msaidie mpendo mtazamaji anapofanya uamuzi huu na anapoisha nafsi yake na mungu wake hivi kwamba tunapofanya mambo haya tujiandae zaidi na zaidi kwa marejeo yako mara ya pili utubariki sasa na utuongoze katika somo hili la tatu maana hili ndilo ombi letu tukiomba na kuamini katika jina la yesu kristo ameno TV. Here and hereafter.